Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Ndoto kubwa kabisa ya msanii yeyote ambaye anafanya mziki ni kuhakikisha kwamba mziki wake unasonga mbele zaidi, na sio tu pale alipo, bali ni kuhakikisha kwamba wimbo wake au kazi yake ya mziki inaweza kufahamika duniani kote. Na hii ni ndoto ya kila msanii anayefanya mziki. Hasa hii imekuwa ni bahati nzuri kabisa kwa lebo kubwa kabisa ya WSB ambayo imeundwa na wasanii wengi kabisa. Hapa namzungumzia Diamond Platinum, Rayvan, Mbosso, Lava Lava, Queen Darling na Zuchu, ambao wameweza kutoa wimbo ambao umeweza kutrendi duniani kote na umeweza kupata mapokezi makubwa kabisa kidunia, pia hapa Tanzania, East Africa na kiujumla, yani sehemu zote ambako umeweza kufika. Hasa wimbo huu ambao unaenda kwa jina la Karantini umeweza kupata mapokezi mazuri sana, kwamba watu wameweza kukubali kabisa, watu wameweza kuupokea kwa mioyo yao yote. Na hii ni kutokana kwamba huu wimbo umetolewa katika muda mwafaka kabisa, ni muda ambao watu wapo karantini, na hii ni kutokana na janga kubwa kabisa la corona ambalo limeweza kutokea hapa duniani na hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hasa baada wimbo huu kuweza kutolewa, ambao wimbo fulani ambao unawapa support wale watu ambao nini, wapo kwenye karantini au wapo nyumbani wamejifungia kuepukana na ugonjwa huu wa corona, kwamba kwanza kabisa wimbo huu umeweza kuwapa nguvu kabisa au umeweza kuwaburudisha watu wote ambao wapo nyumbani. Hasa wimbo huu umeweza kupokea mapokezi makubwa sana kidunia zaidi, hata ukifuatia katika trending za mitandao mbalimbali ya YouTube, Audio Max na sehemu mbalimbali, unagundua kwamba wimbo huu umeweza kupata mapokezi mazuri kabisa. Hasa kiujumla kabisa, wimbo huu wa Karantini wa Wasafi ni unashika namba 39 kidunia kabisa. Hii ni worldwide, unashika namba 39 on trending. Lakini ukija kwenye nchi mbalimbali, kwa pale United States, nani United States au tunasema pale America au Marekani, unashika namba 40 kwenye trending. Lakini ukija kwenye nchi ya Canada pale, wimbo huu wa Karantini unashika namba 26. Lakini data za kiujumla kabisa au overall data, hapa nagundua kwamba wimbo huu wa Karantini wa Wasafi unashika namba 1 hapa Tanzania, pia unashika namba 1 pale Kenya, unashika namba 1 pale Uganda, unashika namba 2 pale Qatar, unashika namba 7 pale United Arab Emirates, unashika namba 7 pale Saudi Arabia, unashika namba 13 pale South Africa, unashika namba 30 Australia, pia unashika namba 33 pale Canada, unashika namba 40 on trending pale France, unashika namba 44 kwenye trending pale United Kingdom. Kwa hiyo kwa ishara hizi au kwa data hizi ambazo nimekuletea, ni kwamba wimbo huu umeweza kupata mapokezi makubwa kabisa kidunia na kitanzania pia nini, ki East Africa na ki Africa au nini, worldwide kabisa, kwamba wimbo huu umeweza kupata mapokezi mazuri kabisa. Kwa hiyo hii ni pongezi kwa kiongozi wao au kwa nani, kwa mkuu wa WSB pale. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, ambaye anahisi ametoa idea nzuri kabisa ya kutoa wimbo huu wa Karantini. Wimbo huu umeweza kupata mapokezi makubwa kabisa, hata ukifuatia pale Marekani, ambapo nchi ambayo imeundwa na wasanii wakubwa kabisa, imeweza kupata mapokeo mazuri kabisa, hata ukiangalia pale kwenye data kama unashika namba 40, kwamba hii ni bahati kubwa sana, kwa sababu ukiangalia pale Marekani kuna wasanii wakubwa kabisa. Lakini pamoja na hayo yote, wimbo huu umeweza kushika nini, namba 40 on trending. Na jinsi mbona unavyozidi kwenda, naamini kwamba wimbo huu unazidi kutrend, unazidi kutrend, wewe unaweza kukuta pale namba 10 au mpaka namba 1 kwenye trending kidunia nani, na Marekani na nje ya mipaka ya Marekani. Kwa hiyo mpaka hapa, nashukuru kwa kufuatia chaneli yako nzuri sana Chat TV. Ombi langu ni kwamba tuendelee kufuata kanuni na taratibu ambazo zimetolewa na madaktari au viongozi wa afya kuhusu nini na kujikinga na corona. Tujitunze, pia tuwe makini na vitu vyote ambavyo tunavitumia, kunawa mikono yetu na kufuata sheria zote muhimu. Asante na karibu tena.